Historia ya uchawi. Katika mtazamo wa ulimwengu wa magharibi, uchawi unatokana na tulasi za kale za Ukristo wa Kiyahudi na Kigiriki na Waroma. Mila hii ilianza kuimarika zaidi kaskazini mwa Ulaya katika zama za kati na zama za mapema kabla ya kuenea katika sehemu nyingine za dunia. Kupitia utafiti wa Ulaya na ukoloni baada ya miaka ya 1500, mtazamo wa ustaarabu wa magharibi kama hadithi ya maendeleo ni pamoja na zana ya uchawi, dini, science, ambayo inafuatilia kupanda na kupungua kwa uchawi. Pamoja na ushindi wa mwisho wa science, mfano ambao sasa unapingwa na wasomi, zaidi ya hayo, asili ya neno uchawi huzua maswali kuhusu njia ambazo dini ya mtu mmoja ni uchawi wa mtu mwingine. Wachawi walikuwa na maarifa ya siri na uwezo wa kupitisha nguvu kutoka au kupitia miungu mishirikina, mizimu au mababu wa miungu ya kale. Kwa hakika, mila nyingi zinahusiana na uchawi katika ulimwengu wa kawaida zinatokana na kuvutiwa na imani za kale mashariki, na zinahusu hitaji la kupinga uchawi zidi ya ulozi. Miangaiko iliyotamkwa na wachawi na kuelekezwa kwa miungu, kwa moto wa chumvi na kwa nafaka, imerekodiwa kutoka Mesopotamia na Misri. Maandishi haya pia yanafichua desturi ya Decromas kuomba roho za wafu ambazo zilichukuliwa kuwa kinga ya mwisho zidi ya uchawi. Hali ya utata kuhusu uchawi iliyofanyika katika enzi hizo. Katika Injili kulingana na Mathayo, mamajusi waliotokea wakati Yesu Kristo alizaliwa walikuwa wageni kutoka Uajemi ambao walikuwa na mimba ya Wagiriki na Waroma, na wanajimu wenye hekima wakiwa watendaji wa dini ya kigeni walionekana kuthibitisha umaana wa kuzaliwa kwa Yesu. Hata hivyo, Magus, aina ya umoja ya mamajusi, ina maana hasi katika Agano Jipya. Katika akaunti ya Simon Magus, Matendo 8:9-25, mchawi aliyejaribu kununua nguvu za kimiujiza za wanafunzi wa Kristo katika hekaya za Wakristo wa Ulaya wa zamani. Hadithi yake ilistawi na kuwa shindano kubwa kati ya dini ya kweli pamoja na miujiza hiyo ya kimungu, na uchawi wa kishetani wa uongo pamoja na udanganyifu wake. Hata hivyo, imani katika uhalisia wa nguvu za uchawi na hitaji la desturi za Kikristo iliendelea. Kwa mfano, katika imani ya Wabizantun, katika jicho ovu lililotolewa na wenye husuda ambalo lilifikiriwa kuwa liliongozwa na roho waovu na ambalo Wakristo walihitaji kulindwa kutokana nalo kupitia kimungu. Uchawi ulitambuliwa kwa nguvu na upagani wa mishonari wa Kristo waliotumiwa kutapeli imani za kidini za watu wa Celtic, Kijerumani na Skandinavia. Viongozi wa kanisa kwa wakati mmoja walizinisha na kuifanya kuwa ya Kikristo mazoea na imani asilia. Kwa mfano, tiba zinazopatikana katika hati za watawa zilichanganya kanuni na taratibu za Kikristo pamoja na mila za kitamaduni za Kijerumani ili kuwezesha viambatano vya asili kuponya magonjwa yanayosababishwa na sumu, shambulio la elf, kuwa na pepo au nguvu zingine zisizoonekana. Desturi nyingine ya Kikristo, bibliomancy, uaguzi kupitia uteuzi wa nasibu wa maandishi ya Biblia, ilitabiriwa katika kitabu cha Divinatal Psetra of the Old Dogs Slave cha karne ya 11, ingawa
ulishirikishwa na kulaaniwa na viongozi wa Kikristo kwa kipindi hiki. Uchawi ulinusulika katika uhusiano mgumu wa dini kuu. Michakato kama hiyo ya kiutamaduni ilifanyika katika mabadiliko ya baadaye katika Amerika ya Kusini na Afrika, ambapo imani za waasilia katika nguvu za kiroho na mazoea ya uchawi huishi pamoja, wakati mwingine kwa wasiwasi na theolojia ya Kikristo. Vita kati ya dini na uchawi vilitokea kama maambatano au mapambano zidi ya uzushi, lebo ya kanisa kwa imani potofu ya Kikristo. Wachawi kama vile wazushi waliaminika kupotosha au kutumia vibaya desturi za Kikristo ili kufanya kazi ya ibilisi. Kufika karne ya 15, imani katika uhalisi wa mapambano au mapatano ya wanadamu na ibilisi na uwezo wa kichawi unaopatikana kupitia hayo kulichangia kuteswa kwa wale walioshtakiwa kuwazulu wengine kwa uchawi wao. Pia katika zama za juu za kati, unyanyasaji wa Waislamu na Wayahudi ulichangia kutilia shaka wengine. Makundi ya watu pembezoni yalishtumiwa kwa ukawaida kwa kuua watoto. Kidesturi, mashtaka kama hayo yaitolewa zidi ya wachawi na Wakristo na zidi ya Wakristo na walumi wa kale. Ingawa uchawi ulilaaniwa sana wakati wa enzi za kati, mara nyingi kwa sababu za kisiasa au kijamii, kuenea kwa formula za uchawi na vitabu kutoka kipindi hicho kunaonyesha utendaji wake ulienea katika aina mbalimbali. Richard Kieklefe amebainisha aina mbili kuu za uchawi. Uchawi wa chini unajumuishwa hilizi, sala baraka, adulation, hilizi za kinga na hilizi ulozi, matumizi mabaya ya uchawi wa kitiba na kinga, uaguzi na unajimu maarufu, hila na uchawi wa kimatibabu kupitia mimema na wanyama na juu au uchawi. Uchawi hujumuisha aina za kujifunza zaidi za unajimu, uchawi wa nyota, alkemia, vitabu vya siri na ufahamu. Pia kuna ushahidi wa maslahi ya mahakama katika uchawi, hasa unahusiana au unahusisha automatic na vito. Zaidi ya hayo, uchawi ulitumika kama kifaa cha fasihi. Wakati huo sasa, uwepo wa Mary katika mapenzi ya Auslian, ingawa uchawi wa Ulaya wa zama za kati ulidumisha hisia zake za ugeni kwa kukopa kutoka kwa desturi za Kiyahudi na vianzo vya kisayansi vya Kiarabu kama vile muongozo wa uchawi wa Astral Picatrix, pia uitokana na mila kuu ya Kikristo. Necromas kwa mfano ilitumia desturi na kanuni za Ukristo wa Kilatini ili kulazimisha roho za wafu kutii. Thank you.